Wawili hao walifika mbele ya mahakama ya Naivasha mapema Jumatano hii ili kuyajibu mashtaka matatu dhidi yao. Alfred Kipto Keter will be charged with the offense of killing the couple in a manner likely to cause a breach of peace, demanding the release of motor vehicle registration number KHMA 0058. Mbele ya hakimu mkuu kwenye mahakama ya Naivasha Peter Gesore, wawili hao walisomewa mashtaka matatu dhidi yao, ambapo la kwanza lililomwandama mjumbe Keter lilikuwa la kutumia jina la rais kuzua hofu, huku lile la vurugu na uchochezi likiwandama wawili hao. First accused, so not true. Not true. Second accused, not true. Wawili hao walishtakiwa kwa kuzua vurugu kwenye kituo cha kuyapimia magari cha Gilgil tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu, huku wakitaka gari hili likaweze kuachiliwa kwani lilikuwa kazuiliwa hapa kwa kukosa stakabadhi za kuruhusu uzani zaidi barabarani. Plea of not guilty is entered in all the three counts hearing affecting the accused. Upande wa mashtaka pia uliomba wawili hao wakaweze kujisalimisha kwenye kituo cha polisi huko Gilgil mintarafu kunasa alama za vidole, ambapo hilo lilikubalika. I'll further direct that the accused persons present themselves before the DCI of Gilgil for purposes of fingerprint. Ombi la kuachiliwa kwao lilitolewa na wakili anayewasimamia wawili hao Kongo Mugeni, na hivyo kuachiliwa kwa dhamana. Bond is 300,000 with one surety of civil amount, or in the alternative a cash bail of 150,000. Na hivyo kuahirisha kesi hiyo hadi mwezi wa 7 mwaka huu, huku siku ya kesi hiyo ikitajwa tarehe 3 mwezi Juni. We'll also give a hearing date for 9th July 2015. We will also give a mention date in 2 weeks time. Willy Njiru, Runinga ya Kiu, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.